kumbe leo ndo nimeona huyu jamani muongo. Huyu jamaa ametuambia hapa atajenga kiwanja ya mpira hapa, hapa atajenga magorofa, hapa ataweka biashara, ataweka soko hapa. William Samuel leo ndo nimemuona akidanganya, kumbe ile tunaonanga ni PR. Kumbe ni vitu za ukweli. Mimi nataka niambie wa Kenya. Unaona penye huyu jamaa amewadanganya hapa atajenga. Ashajenga already. Hakuna siku mtaona akijenga hapa. Na Ruto nataka nikuombe for free. Wale ukikuja kujenga hapa penye Dennis amesema tunabomoa. Hamu tuue. Hapa tuwezi kubali kujenga. Na mimi nataka niambie wajaluo popote wako. Nasikia mkiuliza ati Raila Amolo Odinga kiende EU. Nani atakuwa kingpin wa wajaluo? Nataka niwaambie for free. Wajaluo wote wamempiwa watu wajaluo wenye mabaki hapa. Wao ni wa matapeli, wao ni wezi, wao ni waongo, wawezi kukusaidia. Unaweza kusaidia nayo ni kuenda kwa kununulia sanduku na wale wakuchangia kwa matanga yako, lakini babu wa window ndio saidia vijana. Babu wewe umefanya vitu mingi. Babu wewe unaweza kuwa kingpin wa wajaluo. Wao wamebaki ni magunia. Hatuwezi kufuata viongozi wenye wanapenda tumbo yao. Hawezi saidia wa Kenya. Mimi nataka niambie babu wa window, ni wakati wako kutembea Nyanza mzima, kutembea Kenya mzima. Ukingoanisha wajaluo kiaka pamoja. Wao Raila pia tumejaribu kumbeba juu. Imezidikana. Sasa ni wakati yake pia aende apumzike. Aende EU, anguke, arudi tena alie tunua vitamba, arudi bonda tulie. Mimi nataka niambie majamaa. Vijana, tusimameni. Tumeona hii. Mimi nataka niwaambie leo nimeona William Samuel tu hivi na macho hivi. William Samuel utayuko. William Samuel ni tena anaenda. Una jamaa ameisha wakati alikuwa vice president. Alikuwa ananona. Lakini sasa hii ule jamaa ana nguvu. Ule jamaa mkitisha maandamano round 1, ule jamaa atakuwa ameenda. Sasa kuna nguvu kwa sababu Raila Amolo Odinga amemshikilia. Lakini Raila kiamua kumweka chini. Huyu jamaa ameisha. Mimi nataka niambie vijana wa Kenya 2027 tushikane tupeleke hizi mikora nyumbani. Kwa sababu tukojilea mikora ni kazi ya kutenga na kutanganya ile barabara akatengeleza. Eh, kazi yake ni kupeleka kwa pesa kwa kanisa na Wakenya wanaumia. Mimi nataka niambie wananchi nikimalizia, tushikane mikono. Hawa jamaa tupeleke nyumbani sana.